Yani bala ulonitafutia mtoto. Mpaka mimi linanifanya kunikosesha usingizi kabisa. Na unapoteza uaminifu wangu kwako. Usiniambie simu ndio inakufanya unakuwa na wasiwasi na mimi. Na ni vigumu sana akili yako inakwambia kwamba huyo ni chura. Mwingine anakuja kukuambia kwamba huyo ni mjusi na ukamuelewa. Mimi kwangu nimefika omega. Sikuhitaji wewe na muhitaji Linda. Ah, tulihama hapo. Ah, wakati mimi hapa nilikuwa nakukazia macho ili wewe umzuge. Mama, nitakuwa nimeziweka hisia zangu kwa mtu wa mtu. Kwa sina tahamu ya kuwa na wewe. Hata mimi nimeona hilo. Na uliwezaje kuishi na binadamu mwenye sampuli ile na ukazaa naye? Yule ni mtoto wako, damu yako. Sio mwana sesere wala kijisalamu takukichezea. Na wakija kunikamata mimi lazima nikufungulie mashtaka. Kwa nini unataka kuharibu kizazi chetu? Umeona sasa jinsi utumia akili, eh? Tumeenda wote ngoma.